ni jambo la msingi. Kata ya Kasulo ni kubwa, huduma kwa wananchi haziwafikii. Kwa sababu mtu akimtaka mtendaji wa kata kutoka Nyakariba Msufini katika kitongoji cha Kigina na Msufini kufika ofisi ya kata ni kilomita 19. Kwa hiyo kwenda na kurudi kumfikia ili apeleke tatizo lake, lazima atumie gharama isiyo chini ya shilingi 10,000 iende irudi. Sasa mimi sigawi kata, isipokuwa niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa vitengo vinavyohusika hilo jambo waliangalie kwa jicho la pekee sana, kuona hii kata wanaweza kuitenga mara mbili kulingana na idadi ya watu waliomo katika kata hii na kaya zilizomo katika kata hii, ili kusogeza huduma karibu kwa wananchi, wapate kata mbili ili huduma kwa wananchi iweze kuboreka na maisha yaendelee. Baada ya kusema hayo, Samia oyee!